بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، هر وان فمو فيرالبو رونو كالت دانتو سبب وانتو سبب الله سبحانه وتعالى أودعني وانتو فوكاري أو جمع فوكاري أو برتين فوكاري بالله سبحانه وتعالى أودعني حتى بيانبوه وزيفاني أو تبيانبوه كبا وزيفاني نيلانا يو كل لعنة تباوة ونشوه اسمه لي لعنة تار ولعنة لو بس يمتوش لزيارة يسا وانتو سبب وانتو فوكاري وانتو أما لو جارونتنا وانتو سبب وانجي يبا وانتو سبب وانتو سبب وانتو سبب وانتو سبب وانتو مثل الله تنبو سبب وانتو مثل الله واسمه نجي آيه سبب واسمه إسلام رجي بانزو إمبالي ناس تنبو سبب زيو تنبو فوكاري زيو رجي بانزو إمبالي ناوزو مانا تنبو سبب زيو تنبو فوكاري زيو يعني زو مانغامي زو مانا دامو تنبو سبب زيو تنبو فوكاري زيو zo mangamidza kuti mwanadamu naika mwanadamu ana nzima au anazo besha mtu aswali usifunga usiheji usifanye usifanya bebaliza mamadamu unotabia nzima mengono azitungu nsano isinile pamtume sallallahu alaihi wasallam sujarabi zvana harbe hadithi ndivani tsawo mtu islamu jibadzwe nazo ndivo zvino mandongozo zvinongo hatwari zangapidza kuti mwana mtume acha arbanzu acha tahadharisha bahina mustadhari tongo sabazo au na mtadhari tongo mfukare zo kamsizifanye basi harba hadithi ni ina hadithi ya bushra al abu huraira soma na buzi hadithi yo yo kamini an abi huraira radhiyallahu anhu an nabiy sallallahu alayhi wa sallam qal ijtanibu sab'a al muqiqat qalu ya rasul allah wa ma hunna qala ashirku billahi was sihru وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وأكل الربا وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات رواه مسلم حديثني أربعي صحيح مسلم نمرينيو حديثني يا منغوشين منغوميناني ناشيداني 89 أربع صحيح مسلم 89 حرب صحيح مسلم اللي المريني حدثني من قول بس حدث ذنب النبي صلى الله عليه وسلم صحيح بزوك سنا شك ولا تردد النبي صلى الله عليه وسلم يسار بعد ذنب من باقي اجتنبوا السبع الموبقات الموبقات اي المهلكات ما نموجي بانزوين ان تنبو سابا زيدون بانزو هنغاميتا nambena muchibanzo natongo mfuka ari matongo izvozvo mangamidzo mwanadamu akatoma soba washama matongo saba tongo saba zvinezvi autongo mfuka rezo nezvi zvinobazo mangamidzo mwanadamu wakatoma mtume sallallahu alaihi wasallam achambia masoba mtongo achambia masohaba wae navo rekapanga mbia masoba yavo kwambia pili ummat wae matongo yahanda ashirku billahi ndomshiriki shamwe singu subhanahu wa ta'ala yahanda yavile wasihru na ufanya masahiri au amini masahiri yundi yavile وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق يرارون كما وتويروه الى ما مزي كو حرم تو كما يولوا الا حول وحق انتو كو يعني واكل الربا لا حول الربا انتو كو يتصروا اكل مال اليتيم لو تو يتصروا كما mtu alima li yatima baba hafuru kama dia yele unayo usida namna hiyo namna yao yao wapenza انتو كو يا انتو كو يا sita watawali yawma zahb nukamba utawe usiku ya ingoro maistama sora na makafiri wa ujo kuambia utawa bayu mingulu ni pa madhambi ma alafu ni tungu ya saba au tungu ya mfukare nukamba uone mwana mshi islamu aji sitiro au mtu wa mwezi ngusha usi mtu humo na tuambia mbubu za ususu na uzinzi ba wale ane pia pindo wale ule susu hata yumingulu pa madhambi ma بس متى صلى الله عليه وسلم أي سهر بحديث بابا اشتاني مستوى على الموبقات نموجبا في مبالي نانتون بسابة زنگا بيتزا ومانا دام تنك يحرر الشرك بالله تنك يحرر نقال مشرك الله سبحانه وتعالى ليو الشركيني ليو
ariko ulimi ngwasho usilaba wama khaswa tande arwa sinza zato zimba ndo shiriki ni anyenyi ariko kama umshirikishe mwezingu ndo kama mathalan unakaa kutoko yonzi wa mwani akusipara hazi akusipara samtumishi akusipara sauli mtumishi kasipara samtumme woi pale ankinye sipa ya abalita suru wa mtumishi badi alpanya zigiri giri vana kwa mtumishi panya mwagangi vana demana demana tisipara sehazi yumari yo maraji ni wanata mwengi wo anuwa kane itika dizo ujo stambi anu wa mwani maana ama wa mwani Jambila ira nwanga lebe wa wetsi bura do mo bom twa ho ahonga wori Yo me kulwa sna uza shirim tuna leo bana uza shirim ba leo bana da bwa har ba inzi tizi ni bani ba woka shuka ba wala wesu ya mfumo nne waganyo wao awa waganyo mafundo waganyo wa mema mtu wa kusikia mfumo nne siku nziro ile mtu kadawa bana da bwa ba kitwa yana atika di ba wao ya mfumo nne wao Wauka kwa pashi ya gari, wauka pashi ya mbiu, kati ya mbuo mpia, kwa kanchanye ni kafa ya toko choko, nzimana yuwa mbira yu siku mbobu, na mwisi mbobu, mwisi kawasi hadithi ya mtu, wala kawasi haya kura ni ya yisao, amba mfumone yu siku mbobu, kawasi yu siku mbobu, hamu yu zingu. Zonu kwa zaja yitua na wanadamu, zonu kwa zaja yitua na bambi ya wagangi, doa jazini pale mfumone, wata siku ya mfumone ba, wanadamu wauka shupe, wauka pashi ya, kwa bwana ndugu mwe WhatsApp bashiri sio fumuna bila bavista fumuna aweka wenda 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 na hiyo ni shirki billah yume kwa shirki billah yume kwa madhambi mahuma bas ndugu na dhambi la halala na mizomo na kwa shirki billah kama mshiriki shemu zingu leo unataka mtoko yote leo ushabula wenda ha wenda arba mganyi leo ndo ndo sina gali mganyi hambi ba hangali tena gali tena ndo bali wenda arba mganyi mganga za parato kwa hambi Wala kwa mgangi, mgaga tuparato kwa ahambia yu sasa, mgaga sasa na toto amimu doktori, wala kwa doktori ya tuambia, lazima parato kwa ahambia. Kwa sababu wa tuenda wa doktori, tuko nipo unawa wa mwane, kwa doktori kwa parato kwa ahambia zota. Atuparato kwa ahambia ni para pari seti milisengi sayahu, hawa pari dimilia, hawa pari mapisayahu yale. Sasa na jona mgangi mwa inalaja, hawa mgangi. Ato na ahambia isha suambia, nita bubaoni mwanyahu, honi mbahuna ufanyazo, na parseri ya lini. Basi mtume sallallahu alaihi wasallam asaye ayesa habadi ti sirkara mzi ajadi zamu mzi ayesa wi hadari ya mtume harba mgangi na kabla kwa bashi raisi za ti zamu mtume bali mengul boga yani mengul bashirti billahi wala ta mleomba uluma duka na wao rungi hamiri miriti ya ari mirile di yero makili ya washi muroro kula ari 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 mtume ari mu bati zamu mira ari mu rulo bro rungi aduka ma do tsoru ya do tsohiri ya makili ya washi Awi ni zwe rungia dukani ni tuwe hili wa makiri ya nizili imegulba shirki billahi. Mukamba uli mgangi hama ambeba tiye mperene perene so hapa dosi usi usifanya kstida usi upare usike muani usike zotamu. Woi tuwe tiye itika tiba kuni mperene mgangi la umba izile mwenu le leuza minoru mshiriki shamwezi imu. Leuko lata mwenu malakona uba zizahani za zisahani zisahani wa zisahani zo woka jufanya toko soko jita mpaka wa itina mwezarwe shani shilivali uluwasha ambudu. Ulati mpesa wali wa mudu wa hile, wali wa hile majini wali wa jivali kone watusu wa yushiriki mila. Izo mpuyo shiriki mila wanadamu ilu mbaafu. Madamu afu afa na shiriki mila, yuwezi subhana wa talawe kamu sami, ya waka na kuswalika, kufunga, kutuwaza, kapenu. Madamu mtu afa na shiriki mila, yuwezi kwe kamu sami. Yuwezi kwe ufirle pe madambi, dadi na ika shiriki, yuwezi kwe, wae kani ufirle hamsu mwotne, kutukama ni afa. ناشر بس مسلم صلى الله عليه وسلم عيسى بحديث يا هلال قال يريس من اي بوش لا يهرب اياها كاي صحيح امام الطبراني من اتى ما عيسى بن من اتى عرافا او ساحرا او كاهنا يؤمن ان يؤمن بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد جوكما دي ايدا اجي عرافا عرافا ونو ونو غانغي بما مرايا دي غوفا كتوش بهو فترا بزو بوبل او بوبل مسافر غزانو شو غوتا مسافر عليه Aku boleh show syahad ini sampai baru baru kali ini baru mami dia orang Arab. Lepas itu asyik dia Arab. Aku sahir dan umur memang sahir. Aku kahin dan aku mengganggu. Kahinun, boleh juga bawa ye dia orang kalau yang senyora. Kalau kamu kalau yang senyora, tak boleh ini al kaus ya di sini al zuhur aja. Di dalam nak boleh bawa wahad dan wanita. Mengganggu juga asyik dia bawa yang suatu bawa yang suatu yang kau biar bersinggu. Wani wajib untuk orang pas. Mana yang sebab man ata arwafan atau sahiran atau kahinan
tuashidiam anrap mgangiri bawi kuwazio zio yuko msafu wako shio sha hadithi mtume au shidia mtume mtume wa masai au shidia mgangi ajita yubasi njua mtu ajita yishudu basi mtu yuko malbaka wu tu muamini tu kusa mtu ikira tuamia uzo basi mtu mtume isaba wakat kafara bima unzila ala muhammad mtu wa akufuri Ani ni balai susu orang tua Muhammad itu aharai kor. Adun si pion tua ini aharai. Nampu aharai kor orang bapak tua hari nanti. Barang yang kafirun. Jadi dia bosan dengan imam tua berani. Hadit dia bini si nampu mesra bah. Man ada arwafan. Basa ada buan syaitan. Basa dakau. Lam yakbalillahu minhu. Salatan arba'in. Ayah umat yang ada di dalam bayar harfah sahih muslim. Bantu aja dia mungkin. Wajib dia mungkin dia umur memasahiri awal ni wala jadi bahasa juga izah bersama izahku. Bila awak pon rom di sa soal ada tu kita sokong nanti. Ujo soal dekisha ni tu boleh lupa jualan tu ambil awak. Bahasa macam tu macam izah bah. Lam yakbalillahu minhu salat 40 ya wajib izahku. Kasim izahku. Wajib kubal dia mutu. Enam di sa mungkin. Kamu kubal izahku. Kamu kubal dia mutu. Salat zat suku 40. Salat zanti umi gua minnya izahku. Subhanahu wa taala. Wajib kasim kubal. Ujudi amkan, orang tu sahaja soal. Ujud soal dekian aku zaman kau lah ambil azam. Muamini bapak itu kau zaman nak ambil azam kau itu. Basi muka orang tu, anak solat tu sukar pun. Mesti Subhanahu wa Taala kasih si kubali. Aisyah radhiyallahu anha, sebelum kau basuh kau mami ambil membayar Rasulullah. Inna al-kuhana kanu yuhadithunana bi shay'in falajiduhu haqqan. Mesti semua macam ni Aisyah. Sebelum kau basuh kau zaman kau membayar ya Rasulullah. Wajibi. Wagani wakati orang biantrong orang bihadit itu kau nanti, wajah orang bihadit, hadit dia wajah orang biasa pers hadit dia orang biasa tu gusap kau. Katakan tu mesti Allah masa memang biasa sebab, tilkal kalimatul haqu tilkal kalimatul haqu yakhatafuha al jinnu fayakhdifuha fi udhni walihi bermakalili, bukan kalimat lo. Lemgani, awam aham biarlo. Balik jalan-jalan sana kita bakuilo. Luka lima la kuil. Benda macam ni hijiru. Tukar hijiru balik ni jini. Nilai jini ni lelai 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 buli jalan lelai ni regel kalimat ni. Lelai fakoh rongosure hule. Ajar dia harfah kio lawali wahimana dam. Ajar dia harfah ni harfah muka gimana dam hule. Wahai kena ulat nak jauh rombong zule, arigoh rombong zule, jauh siar pemgar mahule, ule wali wahai mengganjar, har masih mana sih bunu? Bantahu ule jini le, har kalimat si malakuel, wahai kita nanti mumiya, jambo kucam, mumiya, nasi kita orang kalimat lu. Ani har bakul nanti ma, ule jini aiki aisyia, aikiya ule, har masih minggu, basi kul nanti mo ija tangai sana. Ntambo mia, ntambo mani, ntambo shia, ntambo jana. Lakito wa hapale hapale kalima yu. Kuli, wasuwa wakato, tujoge wende wani, wende ani, wende harwa mganji. Wende harwa mganji, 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 wende Mchuani mchu mganyi, wanuaganyi, wani mawali wa shetwani ibilisi. Kula mganyi. Na mani kulu wani mwaganyi luba kulu wa uwe kwa ukulu, nito mkwe iso mganyi wa sumwa sujua. Mbiba utulomba wawo, mganyi ura kuzoka, ura kuzoka, asi mtu mewale, zile makresa hulia wanata muzipesa mbure. Mwanata mkwe nbwa sumwa, wakumana yu mganyi uo, wani uo harupa ziyo. Harupa ziyo uo sumwa, mganyi uo sumwa. Kalau kau semua begini sekarang coba, jua syarab orang kau orang kita masih hujung hujung bawa mungkin ada di dalam ni. Basi mungkin kalau bermadam bima, kalau kau bawa umsirik si Allah Subhanahu Wa Taala umsirik si Abu Isa, kalau kau bawa kundi harpa mungkin jadi, lekap masalah lewat tapi orang tu kau yuti hutan bisa awam, kau yuti hutan bisa awam, so kau bawa ummi Abu Isa Abu Isa Subhanahu Wa Taala autolil bayar lu. Ustahazi Ustbar Sahazi, ummi Abu Isa guna ummi Abu Isa gu. Ustaz tu kau cakap Ustaz dia nak berubah ni hawa itu Ustaz solat tu alam Nabi nak berubah ni hawa itu rumah dah haula wala kuatnya illa billah mesti kau sembahkan Allah wujud berubah ni hawa itu cukup hawa itu baru itu hawa. Bebuk sedia apa mungkin guna apa mungkin kamu sihir kisah mesti kamu sihir kisah mesti kamu nak kau jual fuh nak kita dapat billo
wawofuna akbar ilkabiru mabwezi yukana uswami na mtuwa aenda harugwa mjangi ajafa mbaka enda atomba ahijia kaburi mbale munka na nakiruwa mumshile kaburini wawo mwambia haj risiki harufu ya mtuwa kaenda harugwa mjangi bani ya harufu riki wawo risiki harufu ya mtuwa kaenda harugwa mjangi ule munka na nakiruwa vuzile mvuzile kaburi mbale wa mtuwa mboro kaburi mbale ule mtuwa mbali aenda harugwa mjangi abakisha tafua laka enda atani akisha dunia mbani abakisha tafua laka enda atomba بس لما لحنا محمد صلى الله عليه وسلم آية سبعة ذنبيلو ثم نوبا إجتاني بول موسى إجتاني بول سبعة على مبكر نموذج بعد جونا ترى بول سبعة زنجامي زاو مانا دم تجيه هذا أشرك بالله تجيه هذا اليوم كبا يوم شرك إيشا الله سبحانه وتعالى إن تجيه بني محمد صلى الله عليه وسلم آية يسا أم بالله ما بيتوا مانا دم السحر مساحر فجاء مساحر والمساحر أنت محمد نواي أكاف نواي Masahiri yali mtuma kafa nyo na mtuma kubale atawaka pa utawu uchi ifadhi Masahiri ya suparise Fanyati tiyatwa ima asubihi Wesuma kul huwa Allahadu marantaru Kul audhu rabbil falaki marantaru Kul audhu rabbil nasi marantaru Usbabu honu hali usubezi kuluzo kul huwa kul huwa Allahadu marantaru Na kul audhu rabbil falaki marantaru Na kul audhu rabbil na kul huwa Allahadu marantaru Kul audhu rabbil falaki marantaru Kul audhu rabbil nasi marantaru Bala mubudiliyehu Ujibai pia usuta usuke menoni Ujibu kwa zina Ufutamaracha ujibai pia Walusi walusi ujitia kwa mgomo Ujitia kwa hifadhi na limajini Kana kani kana hutambisha Wala kana huani kana huwasulia Masairisi na kana hukaba ya huwasuli Mekomba nukoli pande safadhi Wabanadamu na masahiri na ugangi Lukamba ujilazimishi na uswali Sola zafarudhi hapo wakati wazo Manati Tuah suami, tuah lupa dah cakap apa suara, mesti kau menghafal dengan jam. Lekapul, kau suami, us persen suara asli usulnya harba jam. Usulnya aku usulnya harba jam. Aku usulnya harba wakati. Lekapul, mana ni jam yang hubir, beu persen wakati usulnya harba suara yang harba wakati. Mesti usul hamba atau lewe, why menghafal dengan tuh. Kau suami, cina suami itu kau yang tuh suami. Tuh semai ayat di kursi, semai ayat di kursi. Udur yang diudur biza, yang lemasin tuan ini nama sahih dia suami yang jauh kembali. بس إنتوا جايبين بالمحمد صلى الله عليه وسلم أجاب وسوي بارد بانتوا بارناوي والسحر نموذج بانتوا بارنا مساحيري كم سيافني ولا كم سياميني بعدهم كم يسافر بعدين بع ثلاثة لا يدخلون الجنة بانتوا رب كاسين جام في بوني بانتوا رب كاسين جام في بقى الله سبحانه وتعالى نعوه نك كاسين جام في من واه بانتوا كاسين جام في مرجع النما مدمن خمر ومؤمن بسحر وقاتل رحم Tumeza mawantuwaroni kasi ingi ya mbebo, mtuwa hanga, mtuwa jidaimisha na ulevi, mtu mlevi. Wakatuwe mpimo yelewa. Kashini kwa basipita suku wao, tiyo kusukumbini taro bakalewa, ono kwa mlevi, basi mtu mlevi ya hifa. Ome ngoni mawantuwa kasi ingi ya mbebo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Odu wa hana. Mtuwa vili kasi ingi ya mbebo ni, wa mwomil mbisina, mtuwa kwa ni amini masahiri. Mtuwa kwa ni amini wa masahiri, bakulu masahiri ni ya tundhuru wa kulu gandulu tuja. Joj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 
arbe Quran zini arbe Quran de tukokusto kene wa mtu Islam usonge ba kusikene yani itika de ba kulto gozo sto huduru bezi mwezi subhanahu wa taala azaisa harbe Quran na kugangi na masanzi ni pizro kola arbe Quran be kusto mtu Islam usikene itika de ba sto gozo sto jaze zizije kusikene itika de ba ole ugangi uto huduru kusikene itika de ba le masanzi ya tuja ya jehudu fayo fayo jitihadi asikuwa ipo simenzi kulu simi ayatul kursi basi na mchunga bali asoma ayatul kursi hapa kakula swala baada ya swala baada ya swala swala faro ni simi ayatul kursi bomba sahiri yana mawa na mawa ngi yayuka ya mwasubi ya ule mtu ule basi ya nilu ilu ni dhambi la rama tume sallallahu wa sallam wa ba dhambi la fili mkume ayisa ba na mujiba zuwe mbali na masahiri mimana msamini masahiri wala msiafaji baada po harban dhambi la harban tungi ya rabu mtume sallallahu alaihi wasallam ayisa harban tungi ya rabu basi sawa baba rijiba zuwe mbali na uyo ni hutuwa roho wa katulu nafsi lati harama allahu illa bilhaqi na ukama mtu wa uwe nafsi itoko yonzi na kawono kolo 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 nafsi yao kusipare tashinyama wa shuwa tashinyama wa shuwa mtume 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 Flankana kaza anua mure wala kanipari ya faida.
bimana anwa wala kanda yo nyu nyore ka mon kuwe wa gire mayafa nyu sida mo zino mo fulani andre ani anwa wala kani ani anwa mure kuran ransi wala kani ani wala kan par ya faida bimana kanila yo ma ta kan nyu wayu wa na do tuwa roho basi mtume sallallahu alaihi wasallam ma ngol pa madambi ma madambi me ngol me tu yara le ba mtu islamu sto ka ba ufaje tihadi ufaje tihadi usifanye maana hiyo yoga bidamu wa qatlu nafsi allati harama Allah illa bil adna huwa nafsi ilo mabwezi kwa ya harami za nafsi yume yusulawa illa haki ani bani kwa tukonta waru wa islamu ni mwanadamu awlawa tukonta nzima wa tukonta waru kwa nzima wa ni mwanadamu lazimu kwa awlawa hafe harba dawla ya shu islamu si dawla ya ma ya ma ya ma ya tukuka karisulu mili wa ni karisulu mili wa zi isharia dawla ya shu islamu watu ngontaro mtu afanya nzima watu ngontaro sababu ni mwenye mtu wao ndio wa haki bimaana mtu wao la waafu mtume sallallahu alaihi wasallam isa arbaati timba hadithi ya bayan wa sahih al-bukhari na sahih muslim aisa ba la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin kishala li shiwa damu ya mtu islam kamba au lawe damu au lawe afi mtu islamo illa tongo nzima harbatu ngontaro mtu afanya tongo nzima harbatu ngontaro basi ni mwanadamu au la wafu ni dola shu islamu ni ulimile ijo ijo imu wafu tuki hata nefu athayibu azani athayibu zani huni mtuka mbawe alola alola au aporolola alolwa au aporololwa ayifanya uzinzi hukuma wairu wajini wairu chungula wairu chibwangama wa chibwangama tuna hote tuende shitole shiri shitole wa utu bana utomre mambuju mambreme mobali tafi bali ile hukuma ibo basi orda bello aisa swa miyula uri mtu ile bawe hula harbo islam ndoko hana ula mtu hana ula harbo islam islam wa musa mamtu ula we atayibu zani mtu afanya uzin alola awaporolola alolwa awaporolola hukuma hiyo timu kwanga mashushwa testo sipara na mlenye halili bana bapare mabali tafi ili hukuma ya Yesu sababu mtu hapa au la watu wa Islam mtu afidi au la watu wa haru wa Islam wa nafsu bin nafsi mtu atwa roho wa mnyawafu lazima ukao ndunge na Yesu ya vile usiku isikile ndunge na Yesu wa mtu atwa roho wa yalmo kalishwase mbana mebolwe mitwale ya fa yali mtu kama ni au wa mtu atwa roho bali wa yika na tena na weka tena na hupe yangine atwa na bidi na raruna ya nne wa mtu mbona leo kala kama asiyeshi anamba badailo bakwa ya handa wewe ukana huba acha tuna bili na rarongo ikagazi kwa basi shi tena lazima ulao man qatala qutila mtu wako wewe ulao usually shana sha islam eska bayo ni sha shi dunia za shoti rumia loka tombe dai shana sha islam shurumi ni ani si shi rumira mtu wako wewe kwa hula wako haya mtu ya rangu mtu ulao afu wa tariku lidini almufariqu liljamtu kama ni aranti islam aka islam jule aka arbi dini ya islam bala hapo ajala wa dia arbi ya kafir wewe ndio fuariwa regea da fuariwa regea da na ka haraka sula kasregea wala zimo to zungenze wa mungu wa mungu afe wewe ula wafu man badala dinahu faqtulu jule bali abadili dini ya faqtuluhu na mungu afe ndio ndio wala wa islam watu wararo mtu haram tu gaba aporolola au aporolola mtuara ni mbili mtuaji aka aporolola au alola au aporolola ani mtule bale alola au aporolola au mtu mtende kama mtu mtule alola au aporolola afanya uzinzi wai hula wai tibwa jamaa shujua na mama ta mtu avile mtu bale atoa mtu atoa roho wai hukuma ya afanywa hiyo hukuma ya afanywa ya hawa shula wa hapa sharti ni kama mtu wako na yake ndiye nubaya na kile awabali yangi amaleko le mtu mjifumo bauso kuma zo simtawa kanika okani mtu oka si kubeka kanika si bila hukuma na kole mjifumo de awa mtu wa ikasuru bila hukuma na kole mjifumo da fanya uzi kasere mazinzimu mana wali angile kesebe ali usitapo hukumu ni mtu alona yangi ya mtu alona yangi ya kwa mtuno anaki ya abali zetu be mtu mlevia kwa usitapo hukumu la tumlevi au mtu lazima amruje tumlevi afanya usitapo lazima arema zinzimu
mtu mlevi wai hukumu la tuare kisharia sasa sema kafiri sema huti na manasora mtu mlevi a ula lewe a a Uislamu tena namna hii Uislamu mtu alewa atoa roho wewe vile unacho kiapa mtakwambia ndio alewe dede na ikanda asi bora force dia dia bora dia alewa kwa hiyo huku mangine bila kadi wewe ndio arega alewa mtu arega alewa atakuwa mtu wewe ula wana jafu hapo sharia sasa basi wale watu wale wale bahari huko kwa Uislamu watu wale wao dawa wao mtu hanga ndio mtu kwamba wewe akadola au adola au korolola ifa you seen where my white kwamba mara kwa arujumula tafu au mtu mshele mba adolo au korolola ifa you see au fanya uzuri zipo seen those where wewe mtumula tafu mtu avili mtu atwaro wewe kula wafu ama sharti kwamba mtu wale zangilizae abali na akili ba mtu araru kulibayo kula wale mtu kwamba wewe alishi dini ya Uislamu anaingia kwa kafiri wewe ufuatwa anaingia ka kaharaba kasere ya hapo lazimu aende yani amlali aende kapolio ni bibada ya mtu wa uwe basi bali mmegoni baza mitubali mmegoni baza mibaku yani baza pia huko anaenda mbingu msala mtume sallallahu alaihi wasallam alisema al adamiyyu bunyanu rabbi bali mwanadamu mwanishi ndio mwanadamu unupa ndio hura kwa isi subhanahu wa ta'ala malonu man adamahu ala anumtu kabadi au kwa mwahura ni ani huko mwanadamu mwanadamu ukamili wahi ani ule uhura wa Mwenyezi Mungu basi mtu watu wa mwanadamu wao huko huko mwahura Mwenyezi Mungu ule basi mtume sallallahu alaihi wasallam alisema al adami bunyanu rabbi malonu man adamahu wa mwanadamu zile zile mkura ule upande wa Mwenyezi Mungu ala anumtu kwa mwahura ule wale mtu watu wa roho wale mtu watu wa roho nzima wewe asibule mauwa pia ni wanadamu roho nzima wito Habana mna jona kama upasa mtu au la umanu huyi mtule kaulawa. Watu mafali mwasitawa wewe mtu jo msobe mtule kaulawa. Wale sasa ndio huyi pia ndio binadamu. Bas mwanadamu mwangu ali mwanadamu mtule mbele atwa roho. Mtule mbele atwa roho. Wale mtu wako muhura hapo hizi na hizi kwa laani mtu wako muhura wapi. Harbati yangu mtume mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man qatala mu'mina faqatabata biqatlihi lam yaqbal Allahu منه صرفا ولا عدلا رواه ابو داود بمتوبه دي او مؤمن ومتوبه دي او مؤمن اسلام اجاز اجي في وان يا فرحه نراها اجي في ماشي تي مو مؤمن اسلام ولا بس مزي قاسم مقبل يا متو سواد يا فارو دي ولا مزي قاسم مقبل يا سواد متو سواد يا سنه تو كيونتي هو مؤمن اسلام وجي بوا مانوتي وجو سي تي فيليسيتي باتي فاجا حسن جاي باتي مو اف بس مزي قاسم مقبل يا متو سواد يا فارو دي ولا سواد يا سنه Harbali tiyani mtume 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 saba ani tuwa mtu islamu yunziilo dhambi zero mbele za Mwenyezi Mungu rahano kama Mwenyezi Mungu areke duniani aika use yule ndio zero mtu kama ni au mtu islamu af yani bali yani bali bali tuwa au yani ndio dhambi tu kwa wale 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 sio dhambi gati ni basi msakati fa idars bal bali kila tu khasatan de ani ani hutwa kwa Baabu Harbali tiyani mtume saba inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaykum haramun bi hadith al-arba wa sahih wa anna sahih muslim hakika damu zani yu hariz damu zani lazima lizani no kwa anna shawo shay shu haramu shu bi mana yu haram kama umshe manja damu muafi yu haram kama umrege manja ha manja wa maliya yu poshi ha wizi ya wa urabi yu haram kama umpwe manja ho shewa umpwe shewa umvungwe manja ho yu haram yai yai kimi gulmi meji sobi me gulma ta biyo ani de hata ni ni tungi ara mtume ayi saba ishtani busabu al mubiqat la mujiban zwe tro na mujiban zwe mbali na tro busaba zanga ni za tungi hata ashruku billahi mujiban zwe bal law kama mushriki shi allah subhanahu wa taala wasih la mujiban zwe bal la masair wa qatlu an nafs allati harrama allah illa bil haqq la mujiban zwe bal na mutwa huwa nafsi tsogo ndo mwezingo ai harami za kai sulawa yu haram kama mtu awe mwanadamu tamba walau na nguru na mtu ujata usizungwa nje za kama mbele kia mafi kama mtu atoa roho swala zai na sumu zai zuka shika shika zuka basi simu basi simu en ya simu kisha japo kwa kuna sikil kama basi sutufu babu imani imba au kuru ndo uso moto la kusizia zuka ishikido fanya shido fanya tena mtu roho mtu sana roho ro jahannama بس حوزوتي ميزاي حتاري لو هر هو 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 روحي في محمد صلى الله عليه وسلم سبع من اعان على قتل مسلم ولو بشطر كلمه لقي الله يوم القيامه مكتوبا بين عينيه ايس من رحمه الله جمل اسيد يا مبرامتو تكرمين لو مفعل مفعل
ataida umwe mtu afi mtu lasha ulishua rasha uta konsemba mtana mwifula na afi usona jeje basi uomu ambia nusi ya kalima kumambia mba ita muwe kumambia mumu uzia kumambia di nusi ya kalima basi mtume isamba laki ya Allaha maktuba baina inahi ayisun miruha mati wa msaidi ya nusi ya kalima lo usikati mula bala matobali wa mtunu atola haruma yerehema mwezi ngu Kwa hivyo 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 nusu ya kalima wa saidi ya mtu. Mtu lepele asha keti. Apanga mpango. Mezi na mezi ya umaha na mba. Mbani sifanya mpango. Tana mwifla ni gada gada gada. Kwa hivyo hivyo. So nunu mtu lepele ya saidi ya nusu ya kalima. Mtu wako na ina saida ula. Mtu saidi ya nusu ya kalima. Kwa hivyo kwa hivyo maida uwe. Kwa hivyo uzia. Basi mtu maya sama. Man aana ala katili muslim. Mtu lepele ya saidi ya jula huwa mtu islamu. Baisha nusu ya kalima ndio wasaidia mtume Uislamu na dola wewe basi mtu laki ya Allah maktuban baina inai ayusun min rahmatillah mtu watu ndamkute mwezingu amba angiwa baina macho ba mtu watu la habari rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala basi idza bila wa aklu riba dambilani mtume sallallahu alaihi wasallam alisema na riba tu na riba tu bali na mtoko sababu idza bila nne aklu riba ni hula riba na bali rimeniti riba ndio sababu kwa sababu baba upamtulia 10 uwe mwambie baba wa imoto ile kesi usitegeze ya 10 na mosha usitegeze ya 10 na nsaru sina ndio sinangezia bendeze ni bale ile ni bale riba ndio ndio ngi mapesa banki be hasharu tu ndio baba mapesa ndio ngi emini wa mwele kesi usitegeza emini de 50 au emini 50 lazima ndio bale ile riba na mtu yule bale ali na mtume sallallahu alaihi wasallam arai mtume aisa pale baba لان رسول الله صلى الله عليه وسلم اكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه وقاله سواء متمل علينا كنت ارenga na mtwatoa na mtu angihao na wadulu na matemwa wala sahib masaidi ndio ile pimo zingi mtume wa ndani bimaana mtu wadulu hapa rehema mwezi hiyo hiyo hadithi sahihi ya mtume hadithi sahihi la bayre kwa imam muslim لان رسول الله صلى الله عليه وسلم اكل الربا لمتو ala riba wa mukila una mtu ailisa wakatiba una mtu angi hawe makertas mamtuna kulezi pesa amerita kulezi pesa wa shahidai na wa masahid wa lubale pia wa mwenye wa upi wa lani ma yudhi riba haya harwadi kia nginye mtume sallallahu wa sallam aisa ujirolo harwa hula iribaini mtume isa fati kia nginye ba ما ظهر في قوم الربا الا ظهر فيهم الجنون ولا ظهر في قوم الزنا الا ظهر فيهم الموت وما بخس قوم الكيل والوزن الا منعهم الله القدر ان هذه تاجيل بيهر باي اكبر الكبائر ثم سبع وقدر بابك فينها حرب قوم تشوكون بابك فينها ربا بيريسي يسيلي وانا نقوسي wasile rimedar meko ngolwa illa bo binwar ko wantu wale rimele ndiwa wabo binwar ko jifumo ano wantu kwa wale wakensi bo wasila riba wa halali shay riba wasila basi wa harba iko mu yawo bo sha ba benu wa jifumo jifumo ndo kwa mwengi kula mdo ga ita wa ita ba ajuhamo ndio ndio ya hana ndo ga bintu mtume sa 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 ba wala ka benu ha su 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 alka benu ha usitu ufanyu harba wa toba wonzi illa tokojawa bopin wa hufa bimana hufa usitokeje tapasha ya fulana kafu ula afu aneta kushanga au leo wafu mvule meso hule meso tangu ani hufa yukanye bwebe no andi bwebe no ususu usitwe mufanyo bana ni ujo benu bana na masufanya oharalisha hufana jo yukanye tongiara ndo tumesa ba wakati tuko ba wanaanza mmoja wasifungu tezi mizani ne zibalansi na leo Leo ndio kiri mara nyingi ba ulono ni wapi au jama unso hole baharo ujo ulono ni wapi parsa baile kilo ndo wapi ndo hole we mojo hivi mewe bar ba hiyo parsa baile ni skulu wa robo we ta bonu ni wapi lunza no zafi ujo hiyo mojo angalo parsa basile kilo 4 wa dosa usile kilo 4 maana tini unyo zibalance zile hule wala system ba ujo kwa bazi ani tini wasi regulate balance zao zile بس متما يسبا وقتي تبقى وانتا واسيبونغو ذا بالانس نا الكاينيز دي الكاينيز ان زين دي زيمو لو باسو فيما حزيا ماكوكو او يعني يعني دي رغلو با الكاين بس وانتا ما هو مو بونغو ذا زيمو سو حالو بس بسم سبحانه وتعالى يقول لي
manahumulukadu mwezungu ezi vwe shuga nwa shibarilas na kei vwa kaisi shuga wabu imi miyaka ina uheya na kei miyaka isi na kaisi heya wawana tabwa jatambia na izini manilaja uzisha jatambi bada wawu hatuarilu harwe riba mtumi sallallahu wa sallam ya sababu dirhamu riba ni akuluhu rwajul wa huwa yaga wa shaddu inda Allahi min sitatin wa talatina zaniyatan yadi ndio bayaha wa sahih Tabrani mbari ya nzima ya riba mwanadamu aina na ushwa fupeli mbele riba basi udziru wa zambilo ludziru mbele za mwenzengu rahana uzinzi mara 30 na 6 rahana ususuwa kwa yishiha mara mbengu miraru na 6 yuri ya nzima ya riba mwanadamu aina na ipete ushwa fupeli mbele riba na leo riba zo leo ani bota na njulu leo mbawa utakashura mbele riba Kalau malam ini bokas cuma yudir yang realiti mereka mencuba aida, basit tampilan lu zero rahana upaya uzin cuma rasa rasa nasita rahana upaya susu mama mengo ni cara ni ini mengo miram nasita lu tidak bila dari. Bila orang cuma Allah SWT bersama, tidak bisa dari ya hari hari ini bila na arriba salah satu rosabuna baban bauriba. Ina milongo mengo mifukar na miram milongo sabun na miraro ya milongo mitiru ya madami aisaruha ushashwa dhamilo ainyanki harwajula umauli kama mwanadamu dhambi gati tililo bago harpa madami mengo mfukare na ncharo o harpa madami sabi na ncharo dhambi gati tililo bago mfano ya mtuamdo la mtajahe amza yani yuni mkabula wa heri ba bada kubwa nasono wa shahi samba wa mtuwa katu nyanu wa kula riba kula mtuwa kwa mba katu nyanu wa haziha kula riba basi wa ndoto baadhi kwa siku ya kiyama baka ania kula riba wala kaja anwani wani wala kaenda toba basi wa ndoto kwa siku ya kiyama mwani wasu baadhi kwa mavuru kuna mwa anoto so tulio sura za mwa na sura za mavuru yulitambila ala mtume sallallahu wa sallam yulitambila ala mtume rambia harba hadithi mbamba wa aklu riba na hula riba babu hajozi ya mkabala wa riba riba rano mbali mpesa wa tuwa ya renga ujolive wangete Bana suruja isamba aa, bani mwa mtulimba ni alo na uvuri. Mtulimba na shungeha. Matana ni ulemba na mwadi, au ule mtumisha mwadi. Au unatumbo muhimu mba hiyo, itujua ishi utia kwa na pata. Utawana nya wahupati, wala utuwa nika supata. Wao tujua yende banki, yudwa rengi wa mtu huo, yudwa rura wa mtu huo, yudwa swa mihira. Mtu huo swa mihira, kwa mwa yende banki yudwa rengi, yudwa rengi mtu huo swa mihira. Mtuwalu na muhima, mtumisha mwadi, umana mwadi, awa wa mwadi. Bakusu parasa mtuwe basi uwa tini ya suba za mapesa. Otu juwe de hulipa, kiluwazime urenge, mbeisha usakete hile, shawa yuwa wabu wawe, unayubawe udharura hafi. Mana, mtuswa mihila. Basi harwalitambi la sita, la sita mtume sallallahu alaihi wasallam alarbaza wa aklu mali yatamna hula intungu ya sita ne hula mali ya yatima intungu ya tano wa aklu mali yatim ne hula mali ya yatima ani hula mali ya yatima ani ni miongoni mwa madhambi ba leo bwana tamelomba ushamba aminishwe hula mali ya yatima mali ya mtumba wa baba wa watu lazima kwamba alikuwa wasaidiwa ushorenge mali ile uli bali mali ile bali ile dhaba ile tena bigatiti mshola bali ngoni wa mtumba wa watu wa watu wa watu wa watu wa kiyama wala kama watu wa watu wa kiyama tuna makaburi namba wasita ngoro na kanyo mo poro mona shumuru wa shal mo mura shal kwa mura shal mo leo na mbele yake basi basi wana da kula mtu akaka dunia ni ba alima ni yatima haudhulma awarege simali za tim azia udhulma basi mo ba kwa siku ya kiyama hapa hiyo kwa sababu rufu masuala hizo na moro makikio ni mashishini moro kula bali bali ujojo machoni kwani hanoni mashishini pia watu la moro moro vile tu mla mtu kula mtu ba alima ni yatima haudhulma na kwa bolayo mali yatima leo utagarema na mtu leo jua mwili au bolayo mahama leo Hapenzi ya tunima nipanjulu mba hoshu kwa mba waminishiwa Wabola mali za yatima Basi mali zo kazi wa sunye wenyewe Basi mtulema ni ala mali yatima Mtu uo kasi na toko ito kuyo nchi nekati hede Mworo loto la wahanyo nhae Shukia ikiyama na mkwan hae Na maton hae Na haruma mashu ikula balu balu ntoto
ata dufini pia woro ngwani moro do sota kula mtu atsomonawo ato zwamba mtu baba nne ule akadwali mule mtu alizibaliza yatima manati mwezi subhanahu wa taala rabbika alikuwa ba inna alladhina yaquluna amwala alyatama dhulman inma yaquluna fi butunihim naran ba antu alizibaliza yatima dhulma wali moro do uti arwe simba za moro do uti na moro wa uti arwe simba za uti do uloske je mtu pia atwashwa بس بنو علماء اليتيم يقولوا ما ذنب معه انهم صلى عليه متوم صلى الله عليه وسلم ايس اربع ديبا خير بيت في المسلمين بيت فيه يتيم يحسن اليه وشر بيت في المسلمين بيت فيه يتيم يساء اليه بوبورا ما دابو يا باسلام دابو بولو من امتي يتيما من امتو ما يتيما ولي اريدوزيما بان بان من امتو يتيما رسلام متو من باباها ودي يتيما من بابا جرا سمكو باجا بلي مونا ولي basu ma mtajafu kulia tima biatima kulikon limpa mbaba hafu uli yatima ko silabu na watima zinaika alolo au alola wakastina yatima aleta ibali baba dawa kwa ala ibali wakastina yatima basu mtume sallallahu alaihi wasallam Isa alayhi salam ngoma ndo kwa wasola tam principle ya dunia mali kula mtu chumba ile yatima mbaba hafu msaidine kwa kutu msaidie basu khairu baitin fil muslimin قرما له يا مسلم بيت فيه يتيم دغول ما بمام يتيم يحسن الى يسمن يزما اسومسوا اسولا شاول علي ابو لونغوا فيند اسومسوا ابو فوا ابو زما دي دوسي فانياو اشول ني دي باو دي دغو بور لا مسلم وشر بيت في المسلمين ان دغول شر لا مسلم بيت فيه يتيم يساوي الى دغول ما بمام يتيم ما بمام يتيم ما asibubulwa ataamishiwa atani kasomesewa nuli cherche ndabula beislam kalwan tawallu rumal bala kamfuna tamuzo ushongo na una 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 na uziro ila pale mwanamke atimo mrendeze mataumtese mwambie bali miliato yatima ulba fido na mbaba arba dite mtume sallallahu alaihi wasallam agaranti mtume bali ayima hahulia hahu saidi mwanamke atima msaidia hahumbasha wadali mbengu afinde kumsomese msaidia mtume sallallahu alaihi wasallam aisaba ana waqafilu liyana waqafilu liyatim fil janna hakana mtume aisaba wamina mtume bali angalia mtu yatima mimana awa aliya mtu yatima wamina wairso kampe bonda mlina hali mimana usingaona mtume arba daraja nzima wao mtu kama ni asaidia angalia asomesa mwanamke yatima bala umu ngoma ndo ngoni bawasi ni story ya esukume ngoni baso mtume sallallahu alaihi wasallam ambia sahaba wahiba wakati wao mwanamke yatima afanywa mbovu arendwa naita alii basi arsha mwezi nguri tutututu arsha mwezi ngondi ha ha sina mtume bali watu konta baso sai mufanywa zai fanywa arsha mwezi shati arsha mwezi nguri nita ha hasira bozira isa walimba mikolbe choku ya halalo wakati wao ni mtu baba apana mnyo mtu baba ufua sipanye ufiraji asimba simfira mnyao basi mtu mtu baba pana mnyo mtu baba ufua wafanye ufiraji au ni watu arsha mwezi nguri nita ha hasira ntungia vilije ndio arsha mwezi nguri nita watiko wa mtu mume amfungua mtu mshe kamtume sallallahu alaihi wasallam yasema tazawaju wala tutalliqu fa inna talaqa yakasu minhu la ajma namlule ndio arsha wala kamtu afunge manati mane arsha mwezi nguri nita katomba mtu afungua mtu mshe ntungia rawi ndio arsha mwezi nguri nita katomba mwanamtati ma arendwa nai asilia kubua mrejaki au fanye tu kwa alikuwa mwanamtati wa asilia arsha mwezi nguri ndio asitume sallallahu alaihi wasallam amwambia sabaiba idha baka yatim katomba mwanamtati ma alii اهتز العرش عرش ابو زنجور بنت حاسرة وقتم اسم سبحانه وتعالى ويمبيس ملك زيبا نمقوي بلاسيكو بوكو حرم وقرى جهنم حمد يقوم ان امليزة ونمتاتيما ونمقوي بلاسيكو بوكو حرم وقرى جهنم نمقوي بلاسيكو بوكو حرم وقرى جهنم نمقوي سنا بلاسيكو بوكو حرم ويمبيفو يمشي يقوم ان امشي بيزة ونمتاتيما وامتوكو سنا ونمتاتيما امتساتينا ونمتاتيما نمقوي بلاسيكو بوكو حرم ويمبيفو نمشي يحرم ويمبيفو asme wona ndo kwestwa waswa mesta police pa yesaba re wana chati mama yatima ro arendeze maro asaidine kula mtu asho mtati mtu yani mtu amsaidi na ivola mpeto yatima usirumie ndio babo yudwa maana mtu ala mali yatima makion hahe hanyon hahe kwa nahe matole kula ban baro jojo basi je bana omoro maulu sije je basi intongo ya sita mtume sallallahu alaihi wasallam arambie bayo mgondi mbe mata mbe wa tawalli wa zabni hukamu utawasikie ngoro maislamu
waswalana makafiri mestamua hunu makafiri wa hule guluma makafiri wa nambuko wa makafiri wa nazombo sotaru awuli makafiri wa wengi wore kia ngulu utawa wuli mawakawali ya mazambi mtu watawa sikie mkono kasi mtu watawa sikie mkono hivyo guluma mazambi ni mahunu zoka zifanywa bala wa nchungu ya saba wa dhambi la saba mtume sallallahu alaihi wasallam kwa bariji badu na ulo waqafu almuhsanati almu'minati alghafilat jihutuhumu udhania watu wa shirba wasiwani watu wa shirba wa maislamu wajihifadhiwa na ufanya mbovu uswajo uswatu humu na tuambia mbaki ya sini pia pia tiyo hijabu ni kasini pia tiyo mwini wali na wani susu hata na ukusina dalili soko zote besha una dalili shaka ya nasibu kama usi mtezashiri besha unezi dalili kanda huyo huyo mwini mawino kwenye mzilubazizo kazi mkama usimtezashiri basi mwini mwini mawino وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات كما امتهم مدانيه ولا متومشه اجي ستيروس نغوزاه او تهوا او متهم تومزغو ما اجي ان احبل يعني الدين يا روم تومزغو يوسي متوم نو زيندا نو زيندا نو سوسو متوم صلى الله عليه وسلم بيقولوا ما تام بما ذنبه متوم متوم صلى الله عليه وسلم هذا اسلام نيغو يغو يوم متوم متلم زينزي متوم ما تيمبو ثمانين تيمبو ميغو مينالي waitu mundu afla usona bani vati vota na zuno isaba wa wakati soba wiri mtu wiri mtu atokonje ba hemzinzi unu basi mtu lazima waye wa mtu la mwira mnyomba mzinzi unu lazima re mantsi ngoma ngoma mina ntsi bota bani leka ne ka kwa re maso dunia ni ba bau tungia kaburi ndo za kaburi na hofa kwa hiyo simpo mzima tu isikao sa kaburi te moro kauza kwa wiri mnyomba mzinzi leo tabitu kwa Yesu suline ndoda mitrumu ndo yani nusita mitrumu nusita migani bala mtume sallallahu alaihi wasallam ajaye sayi daraja mtu awatumu mtu mshe ajisitire wa atumu mtu mwezingu uzo mtu munausi dzao mtu leba we mwanamme mtu baba ndo we mtu mwezingu hapo to amwezingu uzo mtu munausi ndi basi mtume sallallahu alaihi wasallam ayisa ayisa arba hadith yani mdanba qadful muhsanati yahdi muamala 100 sana qadful muhsanati yahdi muamala 100 sana utomo mtu na uzi bimana utomo mtu mshe na uzinzi kusina dalili tsoko utomo mtu ba muamala za ibada za mahajana swanga mize ibada za maha 100 ibada za pesa ka 100 kwa kama utomo mnyawina tobia mbovu ndio mbona bana hapo Islam mtu atomo mtu tena ndio hapa aya ya Qur'an ndio hapa surati ati hapa surati Nur yaisaba watu kama ndio utomo mtu washile mba wasiji hifadhi watu wote wale kasina masaidi bakoto kwenye ifa ya kwa mwanzi kwa thamani na kama kare mazo dunia nuru boka bure no mtu atongia mtu atodare mazo za kaburi ah mtu azie itoma ile wende to banya kutunia ni barasa kwa afa ndio tuko saba tume sallallahu alaihi wasallam anasema hisa kwa hadithi hawiju hawujuri irejea mapo kwa kwashte ku kama hisa kwa hadithi ni bai kushina Abu Hurairah radhiyallahu anhu ba ishtani musaba al mubiqati na mujiban fi mbali na ndongo saba zangamiza ishtani musabu almubiqat na mujiba fi mbali na ndongo saba zangamiza masaba msa mtume bali zizi dezimi ndongozo wato mtume sallallahu alaihi wasallam amba ashirku billahi na mushrikisha mwezingu ndio hana wasihiru na ufanya masahir au amin masahir ndio amin wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqqi na huwa nafsu mabwezingu ya haramiza illa haqi raisa ndongo lazimu kama ulao ndongo yani wa aklu riba na kula riba ndio yani ndugu ya tano wa aklu mali ya yatim na kula mali ya yatim haudhuluma yudi ya yudi ya tano ya sita wa tawalli yawma zaf na utawa na utaue ukaue mbio utawa sipi ngono maisema sana makafiri utawa ndugu ya sita wa qadful muhsanat al mu'minat al ghafilat kama utumu mtumshi aje sitiru wa mtu mwezi mtu na usinzi na ususu au mtu mwana mpya mtu mwezi mtu na utizi na tabia mbutani au toka hani au toka mpatia hivi yimegulu bani yimegulu baba dambi mau bala umtume sallallahu alaihi wasallam ikurani jera biya tena ba innal ladina yuhibbuna an tashia al fahishatu fil ladina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah mana bwana dambu lo bawo shaba waona mtu mtu lasi mtu mwezi ngo mtu la mtu ya khairi ya ani arwo to amwezi ngo ujo panga ujo mpibilie mvule nda tobia mbovutu alujo mpipile ntokole mabtamtule ntokole kaifanya bia utamu mpipteze shere umpatia ibu mvungwe basi watu wao mwezi kwa matini lahum adhabun alimun fi dunya wal wa adhabun jiro dunya bani bimana watu wa shau jiro dunya bani wa ishna mawani maziro
waishinaruwoshongefu walaunakiamasena wanasina nziandavo nziro ziwalenda kukiamao ani vali mtu kaengembusa ngemtu utawazhaukanya ntambo wampibile mtu netongosa ntambo usenge mtu utawapatisa daraja pamtuneziosimwambidia ntambo natongolemba kaifanya basi mwezi kusiyo ayelo hapa surati nurma إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة عذاب زير الدنيا نكيما وزعم الدنيا زوم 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 صلى الله عليه وسلم زوم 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 Yabunar tahadari, utongozi nzio zijanza bali shirki billahi na ufanya masahiri na utwaruho na hula riba na hula mali yatima na utawasulia ngoro na kama utumu mnya udwa ni mnya na tutambia bogezo kwenza mtu mtu na tongozo kwenza tongombi hizo tongozo pia usalamu kazi staha rabbana atina fi dunia hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairul man zakaha anta waliyuha wa mawlaha وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين